mara nyingi sana watu wanapima ukuaji wa kiroho au ukomavu wa kiroho kwa kuangalia umri wa kuwa kanisani. Sijui kama nimeeleweka hapo. Unaweza ukawa una miaka 30 ya kuwa kanisani, lakini ukawa una miezi 6 kiroho. Mtu aliyetoa chini ya sheria au mtoaji wa chini ya sheria ni mtoto mchanga, kwa hiyo lazima apewe maziwa kwanza. Kwa hiyo maziwa yake tunampaje huyu mtoto? Huyu mtoto tunamwambia, ninyi watu wa Mafinga, target yenu ya zaka mwaka huu ni milioni 20. Tuko sawa? Au hatujaelewa? Yaani ukishakuta tunakwambia wewe mtu wa Mafinga, target yako ya zaka mwaka huu ni milioni 20. Jua kabisa kabisa hayo ni maziwa. Ndogo sana. Sasa twende hivi. Pale nyumbani ukiwa na mtoto wako ana miaka 7, ana miaka 10, ana miaka 12. Je, unampangia masaa ya kurudi nyumbani au humpangii? Eh? Ukawa na mtoto ambaye yuko pale nyumbani kwako, ana miaka 22. Unampangia masaa au humpangii? Je, kati ya hawa wawili yupi unamkumbusha mara kwa mara kuhusu masaa kurudi nyumbani? Kwa nini mkubwa humkumbushi? Tumeshaanza kuelewana eh? Tumeanza kuelewana sasa eh? Haya tuhame. Ana miaka 25. Ana mji wake pale. Yuko pale kwenye mji wake. Unakwenda kumhimiza afanye kazi ili alishe watoto wake. Kwa nini? Eh? Mtu ambaye katika maisha yake anatawaliwa na neema, hapangiwi magoli. Tumeelewana? Kwa sababu huyu anajua wajibu wake.